Hii ni pesa ngapi? Mama nyumba parapara. Hii gani 20? Hey, hey, lepo bro. Tupe basi mahindi ya 10 10. Ndio mani pesa dima. Uko na nini? Uko na loose money. Yeah, how much? Mimi nataka hii. Mwenye ni sponsor ajue na chukua hii. Nataka 10. Aleta ya 10. I hope it's soft. Ni soft. Acha ni waonje. Atanishinda. Wanataka soft. Ni soft. Mm-mm. Let me test. Si soft. Kama ni ngumu mistake. Ni ngumu. Iko mahindi pale. Ma de onge maso. Ndung mayum ya. Ma ndo ndo pale sawa. Na hii ni ngumu. Mahindi ko pale. Hebu test. Bona ni venye tuko gari. Tushuke twende. Hai, shuka twende pale. Hapa ni wapi by the way? We are almost at Ruma Park. But the Ruma Park ni pale hivyo. Tani. Wewe eating mahindi? No, wacha moduma bwana. Wacha moduma. Wacha mabando. It's used tamo. We're eating mahindi ndo kutuambia nini? We are eating mahindi and we are eating mahindi kwa mabando. We are eating mahindi. Hai si naitwa oduma. Ama oduma ni ya. Oduma ndo ndo tukisema. I'm going to go to the house. Mpesa iko wapi hapa? Mpesa. Tunalipa tu na Mpesa na nyuma. Tam, look at my view. Sasa tumefika pahali ya tujue tena inaitwa aje. Tutafute Nyowingo. I'm just seeing Mpesa. We are just about to enter Ruma Park and we are eating. Apparently. Shocking. Life is different. Life is very different here. One day hata mimi nitakuja kesho huko. Baadhi. Wacha hiyo domena miuso. Ha? Omena miuso. Yule baba kesho kwa chukua. Ere mose tuo. Nakuu. Look at my background. So tumesimama hapa hivi to buy omena because we wanted omena that I think that's what we are going to meet by the way. We are going to meet to get fish and this is omena. So tutaka kuchukua omena fresh. I'm bringing you right to the lake. Huh? My partner on 30. No one sorry when you're omena. We are in sorry, we are buying omena. And where? Nakambia Kisumu, tunazi omena at ngoja tu 250 per gorogoro si ndio hapa hivi tumeuza omena na 120 gorogoro alafu there's that can need there's ile yenye kuku kula Kisumu oh, my friends are saying they buy it at 120 hapa hivi tunauziwa 40 bob but for 2 kg yo living in the village is something else and funny enough life here is way different na tao like people they just have the life is just normal let me I'm jealous at this point. Yo, yeah. Mama, yo wero. Mimi nataka gorogoro kati. Mimi yangu ni mbili. Hey, mbili yote. Ha? Kisa wana kwa ya tena. Ndio iko kwa chapati. Hapo dakika ni kitu. Hiyo kamera ni nani? Yeloro. Acha mama. Wewe unajua kando kando kwa. Au zako ni mbili kwanza? Yangu, weka yangu mbili kwanza. Fresh. Fresh. Something like that.
probo hii korego maka wachira chungu. All this, eh? For 120 bob. Oh, I hope it will be kisha gari by the way. Ochonge, ochonga. Shika. Oh. Zero bwana imlima.